Yo, mambo vipi? Leo nataka nichukue muda wako mchache sana. Nataka nikufundishe namna ya kumix kama hauna monitor speaker. Njia nyepesi ambayo unaweza ukamix kwa haraka kama hauna monitor speaker, kama hauna vifaa vizuri kwa ajili ya kumixia. Jaribu kutumia njia hii, ni njia nzuri sana ambayo itakupa uhalisia wa vokali yako hata kama hauna vifaa ambavyo vinaeleweka. Kwa mfano, ukisikia vokali yetu, kwa mfano ndo hii sasa. Ukisikia hii voko ina auto, hata autotune pia haina. Autotune ambayo nilitumia humu bahati mbaya haina, kwa hiyo ipo flat kabisa. Kwa kitu ambacho nataka ukione, nataka nikusaidie kumixi kama hauna monitor speaker, ili isikuletee madhara kwa kusikiliza monitor ama kufata speaker zako, hata ambazo hazina sound nzuri, ambazo zitakudanganya. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa lazima ujue, unatakiwa kuweka compressor kwenye compressor. Unaweza ukapunguza ukaweka 35, afu hapo ukaweka 50, au unaweza ukachagua vox. Si nanielewa? Yote ni yaonayo. Sasa kuna kitu ambacho nataka tukifanye. Nataka tumix mpaka tumalize pasipo kusikiliza, kwa kutumia preset ambazo wao wameziweka kama mwongozo. Kwa mfano, tunachukua vox, hii ni compressor. Tunakuja ya pili, tunachukua EQ. Kwa mfano, tuchukue EQ ipi? Ambayo tufanye hii ambayo imeshazoeleka. Kwa mfano hii hapa, tunachukua preset ya vocal, iko wapi? Nataka preset ya vocal. Hii haina. Okay, tuangalie nyingine. Kwa mfano hii vocal, tunachukua hii, tunakata, tunaenda nyingine, labda diiza. Tunachukua diiza hiyo, tunachukua zote, tunatumia kuweka preset tu, hatutumii akili yetu. Okay. Tukitoka hapo tunakuja delay. Tunatafuta delay. Kwa mfano hii hapa tunaweka, kwa sababu tumetumia tempo hii, tunaweka 1 over 4. Unaangalia hapa juu 4 over 4, kwa unachukua 1 over 4. Ukitoka hapo feedback hii, kwa sababu ndio ile inayojirudia mix ile na ni kiwango cha kujirudia sauti yake, unakata. Baada ya hapo, unakuja unachukua reverb.
tunachukua reverb yetu, kuna preset ambayo nishakuwa nimeitengeneza, lakini nataka tuangalie preset nyingine. Kwa mfano tunaweza tukaandika hapa vocal. Tukaangalia labda tunataka vocal ipi. Kwa mfano hii. Tunachokifanya tunapunguza hii dry mpaka kwenye 10. Hapa tuna mix pasipo kusikiliza. Baada ya hapo sasa ndio tunakuja tunasikiliza tulicho kimix. Yote ni yaonayo. Tunagundua delay iko juu. Tunapunguza. Yote ni yaona. Tukiwasha na biti. Yote ni yaonayo hapa duniani. Umeaumba Mungu. Sasa ukiangalia tumemix pasipo kusikiliza. Tunakuja kumix backing. Hizi sauti nyingi. Nazo tuna mixi pasipo kusikiliza. Kitu cha kwanza kabisa utaweka multibendi compressor ambayo utanyanyua hizi sauti za high kama kawaida kwa ajili ya kupata ule mchicha, na hapo utaongezea kidogo. Utakuja utaweka kwa ajili ya kuchanua stereo imager, utaweka mpaka 50. Utakuja utaweka 3, afu utasikiza voko yako. Ni neema yako Mungu. Aya, ukitoa ambavyo tumeseti. Ni neema yako Mungu. Ukiwasha. Ni neema yako Mungu. Kwa hiyo ni njia rahisi ambayo unaweza ukatumia kama hauna monitor speaker. Kwa hiyo ukisikiliza wimbo mzima utakuta ni neema yako Mungu. Ni neema. Sasa hapa haijalishi kwa sababu hapa mimi nimevaa nimetumia headphone. Ina maana kama hauna monitor speaker, ukitumia njia ya kufuata preset ambazo wao wamezitengeneza, itakuwa ni njia rahisi ya kukusaidia wewe kupata sound nzuri pasipo kushindana na wenye vifaa kwa umbali. Okay. Endelea kusubscribe, endelea kushare, endelea kuwatumia wengine.